Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kukutana tena leo siku ya Ijumaa na wanachama wenzangu kuja kuzungumzia Simba yetu kuelekea kwenye mechi ya Jumamosi kesho ambayo ni ya kukamilisha ratiba, lakini kuzungumzia mustakabali wa timu yetu ya Simba Sports Club. Katikati kuna mambo mengi yamepita. Limekuja zoezi la kadi, then tumeona rais wa heshima Mohamed Dewji kuna maneno na yeye ametweet kwenye baada ya zoezi la kadi. Kwa hiyo tukasema leo ngoja tukutane na sisi tutoe neno letu kama wanachama. Kwa upande wetu ni jambo jema, kwa sababu tunapozungumza hapa nadhani wanajua Watanzania wote, maana hivi ni vitu vya wazi na hii ni klabu ya watu. Lakini kwanza nianze na mambo ya mechi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu, juzi tumecheza mechi zidi ya KMC Complex baada ya kutoka kwenye mechi za kimataifa. Tumepata matokeo na tumeona matokeo, timu yetu kuna mabadiliko yamepatikana, lakini mwendelezo wa wachezaji ambao walosajiliwa tumeona sio mwendelezo wa kubahatisha. Wana mechi kama 4-5 wengine, lakini uwezo wao unaonekana ule. Kwa hiyo sio wachezaji wa kupuliziwa wala wachezaji wa kupepewa, ni wachezaji ambao wako vizuri na wamepambana. Tumepata pointi 3, tumeongeza kwenye pointi tulizokuwa nazo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji pamoja na mashabiki wa klabu ya Simba. Nichukue nafasi hii kuwapongeza mashabiki wa klabu ya Simba baada ya timu yetu kupotea, lakini tumerudi tena kwenye ligi. Watu wamekuja uwanjani, wamefurahia matokeo ambayo tuliyapata uwanjani na wako tayari kusupport timu yao, na wenyewe vile vile niwaambie kongole zao sana, na tuzidi kupambana kwa sababu Simba ndo timu yetu na ndio ilotufanya tujuane. Leo nisingejuana na wazee wangu hapa isipokuwa Simba. Inawezekana labda tungekutana katika misiba, lakini hatujuani, lakini Simba ndio tukutanisha zaidi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufahamiana, lakini nguvu moja hii izidi kutawala, kwa sababu ligi ndio kwanza nadhani tumecheza mechi ya 8 kama sio ya 7. Kwa hiyo nguvu ya mashabiki wa klabu ya Simba na hata wachezaji wetu tumewasikia wameongea kwenye press zao za nyuma, hata leo ya kuelekea mechi ya kesho wanahitaji support yetu, lakini sisi tuhakikishie sisi tuko nyuma yao. Sisi ni Simba. Kwa hiyo Simba inapocheza lazima na sisi twende tukapambane nayo, na tutahakikisha pale tunapoweza tunaenda kupambana tuweze kupata matokeo. Kesho Jumamosi tunamaliza mechi yetu ya 6 kwenye kundi letu kwenye mechi za kimataifa. Mashabiki na ndo sapoti kubwa kabisa ambayo inafanya klabu yetu iweze kufanya vizuri. Nawaomba mashabiki wa klabu ya Simba wote kesho wafike Benjamin Mkapa wakati tiketi. Nimeona viingilio ni rafiki kabisa, shilingi 3,000, 5,000, 10,000, 20,000 na ndo kiingilio cha juu kabisa. Kwa hiyo tukate tiketi tukasupport timu yetu ya Simba Sports Club. Then mambo mengine yote tuyaweke pembeni kwa sasa, kwa sababu inapokuja mechi nadhani kila mtu anarudi sasa kwenye logo ya klabu na kutetea huko kutetea ina tofauti. Kuna kusupport uwanjani, kuna kusupport hata ukiwa uko mbali, kuna baba daumiza, lakini tutetee nembo ya klabu yetu ya Simba. Kwa hiyo kata tiketi yako tukutane uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini lingine, kwa sababu kuna wazee wangu wengine nao wanataka kuzungumza, kwa nafasi yangu mimi ni mwenyekiti wa tawi la Mpela Pesa Magomeni Mikumi na ni mwanachama mwenye kadi 0585 juzi imeitwa press na viongozi wetu upande wa wanachama na upande wa mwekezaji, ambako aliwakilisha mzee Magoli, lakini upande wa wanachama alikuwa mwenyekiti wetu Muktaza Mangungu. Kuna mengi yamezungumzwa, lakini tulilolikamata zaidi ni kuhusu kadi za wanachama mpya na kubadilishwa kadi za wanachama kutoka kwenye kadi za kizamani kuja kwenye kadi za kisasa. Wote tuwe tuna kadi ya design moja. Nadhani sasa hivi tuna kadi zaidi ya design 4 ambazo ni zote za Simba, lakini kila kiongozi anatoa kadi yake. Kwa hiyo sasa hivi tunataka kuingia kwenye mfumo wa kadi wa design moja ya kisasa, ambayo kadi hiyo itatumika kwenye mifumo ya mambo mengi, then kuingia uwanjani, kwenye huduma za kibenki na mambo mengine.
nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi kwa kutengeneza kadi ya kisasa ambayo kila Mtanzania ataridhia kutumia klabu ya Simba, kadi ya klabu ya Simba, kwa sababu itakuwa inafanya huduma zingine. Hata ukusanyaji wa mapato kwenye klabu yetu nadhani kutakuwa kuna uwepesi. Kama kadi yako umetia pesa kwenye huduma ya kibenki, na maana kulipia ada ya mwezi ya shilingi 1000 itakuwa rahisi, kwa sababu kadi muda wote tunakuwa nayo mfukoni, tofauti na kadi ya sasa hivi. Ukimaliza mkutano wa klabu ya Simba unaenda kuiweka tu ndani, hata kuilipia saa nyingine mpaka mtu aje akukumbusha au mkutano itokee. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi. Lakini baada ya utambulisho wa zile kadi kwamba zitatoka, kulikuwa kuna kwenye peji ya klabu ya Simba ule mustakabali wa ile zoezi, nani atatoa kadi na kadi zitatoka tarehe ngapi. Rais wa heshima klabu ya Simba Mohamed Dewji akatweet pale pembeni kwamba akauliza mfumo wa mabadiliko mmefikia wapi mpaka leo. Kuna maneno mengi yamesemwa, kuna kila mtu kazungumza ile ambayo yeye anajua analisema, lakini sisi kama wanachama, ndio maana nimetaja kadi namba yangu. Simba inaendeshwa kwa katiba, na ndio maana kuna viongozi wako kwa muda wa miaka 4, na kwenye viongozi kunachaguliwa viongozi fulani, ndio maana kuna matawi vyote hivyo kwenye katiba vipi. Mkutano mkuu wa klabu ya Simba ndio ulisimamisha zoezi la utoaji wa kadi za klabu ya Simba, lakini juzi wamekuja kutangaza kwamba zoezi linarudi tena. Kuna wanachama wengi wanataka kurudi, wanataka kuja kuchangia klabu yao kupitia mawazo yao katika mikutano then na kuchangia, kwa sababu wengine sio wanachama. Ni swala zuri, lakini swala lile lilivyozungumziwa ndio maana mwekezaji kauliza mfumo umefikia hapa, kwa sababu hata tulivyosimamisha ile zoezi lilisimamishwa mpaka mfumo wa mabadiliko utakapokamilika, na ndio zoezi la utoaji wa kadi litakuja kurudi tena. Kwa hiyo mwekezaji sasa kashangaa kwamba zoezi la kadi limekuja kabla mfumo haujakamilika, na kilio cha wanachama wa klabu ya Simba na kilio cha mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ndio rais wa heshima klabu ya Simba Mohamed Dewji, kilio chake kikubwa anataka mfumo wa mabadiliko ukamilike, klabu hii isonge mbele. Kwa hiyo anaona kuna baadhi ya vitu bado havijakamilika, lakini mwisho wa siku kadi zimeweza kutolewa. Hatukatai kadi za klabu ya Simba kutolewa, kwa sababu tunahitaji nguvu moja hadi katika mikutano ya klabu ya Simba. Lakini mwekezaji kauliza swali lile, hajafanya makosa katika kuuliza lile swali, kwa sababu makubaliano ya mkutano mkuu zoezi lisimame mpaka mfumo utakapokamilika. Na sisi wanachama kilio chetu kikubwa kabisa kuhakikisha mfumo huu unakamilika, Simba isonge mbele. Tuna miaka 8 isipokuwa 9 mfumo bado unasogezwa. Kila mtu anazungumza lake, kila mtu aina kipengele chake katika utawala wake, lakini mfumo mwisho wa siku unakuwa hauendi sawa. Kwa hiyo sisi kama wanachama tukasema tukutane na sisi tutie neno letu. Lakini neno tunalokuja kutia hapa, tunaomba viongozi wetu ambao tumewakabidhi mamlaka wakae chini walitafakari swala liishe. Simba iwe nguvu moja kweli, sio wametoa nguvu moja katika logo ya klabu ya Simba na wao tena wasiweke nguvu moja baadaye tuende katika hali ya kuharibikiwa. Sababu leo logo yetu imetoka nguvu moja ya Simba iliyosimama, lakini hata ile nguvu moja ya neno katika logo ya Simba sasa hivi hakuna. Sasa warudishe ile nguvu moja kama anavyosema, baina ya upande wa bodi wa mwekezaji ambao kuna rais wa heshima Mohamed Dewji na mwenyekiti wake Mzee Magoli, lakini baina ya upande wa wanachama ambao mwenyekiti wake ni Muktaza Ali Mangungu, wakae pamoja ya watu waelewane, wasituambie wanaelewana wakiwa kwenye mitandao au kwenye press. Waelewane mpaka ndani, kwa sababu nguvu yao ndio inatufanya sisi tufanye vizuri, nguvu yao ndio inafanya sisi tufurahi. Juzi nimeona mechi ya Simba dhidi ya KMC, wana Simba wamekuja uwanja mzima wamefurahi, kwa sababu wanachohitaji matokeo kwenye dakika 90. Kwa hiyo nguvu ya nguvu moja ili ikamilike inaanzia chini kwenye matawi mpaka kwao juu. Tunaomba kama Mohamed angekuwa anajua zoezi la kadi kwamba zitatolewa, tumekubaliana tena, hata mfumo hujakamilika, asinge tweet kuuliza mfumo umefanyaje. Kwa hiyo inaonekana hapa kati ya upande wa uwekezaji na upande wa wanachama hawako sawa sawa, ndio maana Mohamed kaenda katweet. Ila na hata yeye Mohamed kuna sehemu kakosea, kuna sehemu za kuulizana haya maswali. Inawezekana baada ya kuona kile yeye alipandisha jazba binadamu. Ndio maana hata kwenye mahakama kuna kesi za kuua bila kukusudia, mwingine anaua bila kukusudia. Inawezekana na yeye alifanya lile kosa kutokana na jazba aliyokuwa nayo, kaandika ile, lakini na yeye alifanya makosa. Angemsubiri Mzee Magoli au kiongozi wake yoyote au hata Mangungu, angemuuliza kwamba mbona mfumo wa mabadiliko hujakamilika, mnaongeza wanachama, na wakati mlisema wanachama wa zamani na wanachama wapya hisa zao ziwe tofauti.
Wa zamani lazima wawe wanapunguzwa kidogo, wape waongeze gharama kutokana na wa zamani wamelipia muda mrefu kadi zao. Sasa zinapotoka ndio maana mwekezaji naye akapaniki akaandika hili. Lakini mimi niseme wote tunajenga nyumba moja. Tunawaomba ndugu viongozi tuliowapa mamlaka. Mohamed Dewji tumekuamini ndio maana tukakubali uwekezaji wako. Lakini la pili, hata mwenyekiti wa klabu ya Simba umechaguliwa na wanachama. Kaeni chini, tengenezeni mipango, Simba iwe nguvu moja. Tunapokuwa nguvu moja na maana ndio Simba inafanyikiwa. Mpasuko tunaokuwa nao ndio maana Simba inaharibikiwa. Leo kuna watu wanatuambia watachukua ubingwa miaka 10 kwa sababu ya mpasuko wetu. Mimi na uhakika Simba tukiwa pamoja. Niliona miaka 4 tuliobeba ubingwa kulikuwa hamna mpasuko. Hamna ngedere yote alotusumbua kuanzia nje ya nchi mpaka ndani ya nchi ya Tanzania. Tukajenga heshima, tukawa nafasi ya 5, tukajenga heshima, ligi yetu ikawa nafasi ya 4, tukajenga heshima, tukawa klabu bora zaidi. Kwa hiyo tunaomba ndugu zetu, nisimalize maneno mengi, viongozi wetu chonde, kaeni chini, malizeni mfumo wa mabadiliko, tuingie katika mfumo ambao tuliupendekeza na kuchagua kama wanachama, ili Simba iweze kusonga mbele. Niwaambie wana Simba, Simba ni yetu. Nguvu moja ndio sisi wanachama na viongozi wa klabu ya Simba pamoja na mashabiki. Tukutane Benjamin William Mkapa. Nguvu moja ndio asili ya klabu ya Simba. Nguvu moja ndio siri ya mafanikio ya klabu ya Simba. Viongozi wakiwa nguvu moja tutatoboa, wanachama tukiwa nguvu moja tutatoboa, matawi yakiwa nguvu moja tutatoboa. Simba nguvu moja, tukutane Benjamin Mkapa Jumamosi. Kata tiketi yako, tukakamilisha ratiba, tukaangalie starehe ya Liemba na Libasa Gay na Innocent Yaula inshallah.